vipi mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye episode namba 12 ambayo ndo ya mwisho kwenye mfululizo mzima wa episode za namna kuedit picha ya Indo Studio. Naitwa Ken Francis. Hii episode inaelezea namna gani unaweza ukaexport picha yako kama JPEG au ukaisave kama JPEG. Baada ya editing zote kumalizika kama hivyo unavyoona, tuna click Control Shift S. Vyote tunaviclick kwa wakati mmoja, and then inatuletea uwanja wa mahali pa kuisavia. Tuna rename, let's labda tuna rename namba 1, and then tuna click hii option, tunaenda kwenye option imeandikwa JPEG, tuna click hapo, itakuja kama JPEG, and then tuna save. Baada ya kusave italeta option nyingine ya kusave image quality. Kwa hapo tunachagua kama unataka hiyo quality kubwa, unaweza kuweka 12, and then inatuonesha kwamba picha yetu itakuwa ina MB 4, au unaweza kusetia maximum, low, medium na high. Maximum yenyewe ina MB 4, low yenyewe ina KB. Kwa unaweza kuchagua tu resolution yako ya resolution au ukubwa wa picha yako hiyo ipi. Mimi naweka maximum ambayo ni kubwa zaidi, lakini lazima iwe kwenye baseline ambayo ni standard. Baada ya hapo piga okay, basi picha inajisave kama hapo chini unavyoona. Nishamaliza kujisave, nakuja kwenye faili, kwenye picha za kwenye faili langu, nakuja naikuta picha tayari hii hapa, na na uwezo wa kuifungua na kumtumia mteja kwa njia yoyote ninayoijua. So tukutane tena kwenye tutorial za masomo mengine au programs nyingine. Wanatengeneza tutorials za Photoshop, tutorials za kutengeneza beats yani FL Studio, tutorials za Adobe Illustrator, tutorials za Sony Vegas, tutorials za program nyingi hadi Microsoft Word. Kuna watu wengine namna kupanga majedwali sijui kufanyaje kwenye Word, nini Excel publisher wanashindwa. So wanatengeneza hizo zote. Ni wewe tu kunicheki kwenye 0759503972 au kucheki kwenye email yangu kenfrancis@gmail.com. Hapo unaweza kunipata tukashauriana zaidi na zaidi. Tukutane tena kwenye masomo mengine na kutakia masomo mema.